Ou un futur. My name is Matthew Hahn. I'm a theater for development specialist. I'm here to work with the community to co-create several pieces of theater. So the one we're working on right now is a piece called Billy's Day Out, which involves two puppets, and it is to sensitize the community around the project that is coming up for Tupamue. Is targeted towards schools mainly, in the sense that it needs to be a bit more contained because the messages are very clear. We need to be very sure that the messages are received. And my job here is to train the trainer, basically, is to get the pieces ready and developed and then have the champions from both Buruburu and Makuru to go out to their schools and perform these pieces. I'm not working with school children. I'm working with the Tupamue champions. Theater can simplify and focus messages very well. There's a sense also a lot of times of repetition as well, so the idea of reinforcement through repetition, so call and response or asking the audience questions through audience participation. And we have a question and answer session within both of the play pieces so that we know that the messages around lung health is being received by the audiences. Watoto wangu mimi baba yenyu nina nguvu tena. Hodi. Karibu. Bari mam. Mzuri sana. Mam, nimetoka shule. Alafu leo teacher ametupea barua nyingine hapo. Ameniambia nikuletee. Iko wapi? Mam, alafu nimeambiwa hiyo barua kusoma ukuje shule utapatiwa fare, transport fee ya kuenda na kurudi na ubebe health card yangu, kadi yangu ya clinic. Original? Walituambia ubebe health card, siku na kuanga ni original. Hata nikacheze mamba, unajua leo tumefungiwa shule. Sawa. Watoto wangu mimi baba yenu. Ah, mwalimu. Hey. Habari yako? Mzuri sana. Uko mzima? Niko mzima kabisa. Huwa naamini kazi yako sana. Ah, asante sana. Sasa nimekuja tu nataka kujua response iko aje ama feedback iko aje kwa zile barua ambazo nilipatiana uweze kupatia watoto wapelekee wazazi wao. Wewe ndio ule mkuu wa Tupamue? Mimi ndio ule researcher, umesahau? Okay. Barua tulipatia wanafunzi hata wakapeleka nyumbani na kuna wazazi wenye walikuwa wameshapeana approval. Kuna mmoja anaitwa Mama Beli hata yuko hapa. Oh, Umabili. Habari zenu? Karibu sana. Uko mzima? Mwalimu, sasa kwanza tuongee na yeye kidogo, basi tutaongea na wewe. Haya, sasa Mabili, karibu sana. Asante. Na natumai ya kwamba kuna barua ambayo kijana wako alikuletea. Aliniletea. Na uliisoma vizuri na ukaelewa vizuri. Nilisoma na nikaona kama kuna kadi ya clinic na pesa. Kuna health card. Masomo ni ngumu siku hizi. Masomo ni ngumu. Lakini uzuri ulisoma na ukaele. Lakini pesa niliona na kadi. Hapo hiyo ni ile pesa ya transport ambayo utakuwa refunded ya kuenda na kurudi. Utakuwa refunded. Na kitu ya maana sana ambayo imefanya siku ya leo ukuje hapa mahali hapa shuleni ni ya kwamba tungependa idhini yako wewe kama mzazi wa Billy utupatie idhini ya kuonyesha kwamba umekubali Billy awe mmoja wa hii research ambayo tunafanya. Mimi nimekubali. Umekubali? Kabisa. Nashukuru sana. Usisahau ya kwamba research yenyewe inafanya kati ya watoto wa miaka 15 hadi miaka 18. Na kama umekubali kuna hapa consent form ambayo utatujazia. Utasign kuonyesha ya kwamba wewe kama Mama Billy umekubali nani akue part ya research kijana wako. Sawa sawa. Kusign tu. Kusign tu. Alafu utakuwa refunded hiyo transport yako. Asante sana. Sawa. Ukifika nyumbani salimia mama Billy, usalimie Billy. Alafu tutaongea. Ni sawa. Sawa, nimeshukuru. Body. Karibu. Habari daktari? Mzuri sana Billy. Umekuja? Nimemwona teacher. Unaniita hapa. Umetoka darasani? Karibu sana, mimi ndio daktari. Na nataka tufanye tu exercise kidogo hapa. Exercise? Sitakudunga shindano. Sasa ukiangalia kwa ile laptop yangu,
niko na balloon na niko na cake na candles. Nataka kuuliza either balloon bus ama candles juu nataka gani? Nataka kuuliza candles. Nataka kuuliza candles. Haya sasa kuna hii gadget. Hii gadget inaitwa spirometer. Inaitwaje? Spirometer. Inaitwaje watoto? Spirometer. Sasa hii gadget ndio utapuliza uzime candles ama kupasue balloon. Sawa? Umesema unataka balloon? Nimesema nataka kuuliza candle. Oh, sawa. Sasa hii gadget before pulize nataka tufanye exercise ya ku breathe in and out. Breathe in. Yeah, uki breathe out ndio unapuliza gadget inazima nini? Candles. Haya, so breathe in. Out, breathe in again, out, and now take a deep breath in, in, out, very good. Sasa, nataka kufanya exercise kidogo. Exercise ingine? Exercise, nataka ukimbia dakika sita. Kimbia dakika sita? Kimbia dakika ngapi? Sita. Sawa, tuanze bili. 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 Ya kukuliza nini? Spirometer. Sawa. Take a deep breath in. In. Out. Very good. Nimezima zote. Nimezima zote. Sasa, nafanya kazi nzuri sana. Acha nikupe kamduko sodo kilamba. Asanti. Sawa, sawa. Oh, oh, oh. Bili. Sasa. Nzuri sana. Ulikuwa wapi? Ulikuwa huko naenda kucheza. Nimekungoja hapa sana. Lakini niko nimesahau. Sasa. Ulikutana na daktari? Akaniambia nikimbie 6 minutes. Kapuliza spirometer. Na nikapuliza candle na cake. Good boy. Nipe high five. Sasa mimi niko hapa kukupatia gadget. Sawa. Hii ambayo inaitwa GPS. Ati inaitwa nini? GPS. Watoto inaitwa nini? GPS. Good. Sasa hii GPS hautapatia mtu. Sawa. Usipatie hata mama. Umesikia? Umesikia? Hii ni yako peke yako. Yangu. Na ukiibeba vizuri unirudishie, nitakupatia pia mimi glucose. Sawa? Haya. Nataka unipeke hapa. Hapa mama atachukua. Haya, utaweka wapi? Acha niweke hapa. Good boy. Sawa, ubebe vizuri. Haya, tuonane. Haya. Bye. Bye. Haya. Salimie mom. Sawa. Haya. Watoto wangu, mimi baba yenyu, odi, karibu, mam, mambo, poa sana, leo daktari alikuja shule, kapuliza spirometer, ati, nikapuliza spirometer, spirometer, alafu nikapewa GPS, lakini aliniambia nisikupe, sindio? Ni sawa basi. Haya mam, naenda kucheza. Sawa, ni usipoteze basi, si umesema. Hii ni yangu. Ni sawa basi. Haya. Hodi kwa mama Bili. Karibu. Habari yako mama Bili? Mzuri sana. Umeshindaje? Mzuri sana. Sasa leo nimekutembelea. Kukuambia ya kwamba kuna gadgets kadhaa nafaa kukupatia. Sawa. Sasa hii ambayo nimeshika hapa inaitwa purple air device. Purple air device. Purple air device. Hai majina ni gumu. Watoto mnaweza saidia sali kweli. Inaitwa purple air device. Good. Purple air device. Sasa hii ni ya kupima hali ya hewa hapa kwa nyumba. Sawa. Kwa hii nyumba yangu? Kwa hii nyumba yako. Utanionyesha mali nitaiweka. Weka hapa juu.
Oh, hapa juu. Eh. Ah, wacha tuone kama itakaa. Sidhani kama itakaa hapo. Sasa kitu tutafanya, wacha nitawekelea hapo. Wapi? Hapo ni mbali sana. Sawa, wacha ikae hapo. Sawa basi. Na hii inaitwa carbon monoxide detector. Sawa. Sema na mimi carbon monoxide detector. Carbon monoxide detector. Hayo detector si ngumu wewe. Watoto, inaitwa carbon monoxide detector. Asanteni. Sasa hii mimi ndio nitawekea bili mwenyewe. Niitie bili. Bili? Yeah. Unaitwa Ah, bili. Hey. Peshte yangu. Ah. Sasa. Poa sana. Mambo. Poa. Ulikuwa unacheza nje? Eh, nilikuwa nacheza huko ball. Aya, sasa nimekuletea hii. Hii ni ingine. Hii inaitwa carbon monoxide detector na nitakuwekea hapa. Sini sawa? Sawa. Ati inaitwa carbon monoxide detector. Carbon monoxide detector. Good boy. Sasa hii wakati unaenda kulala, mama atatoa aweke kando ya kitanda yako, sawa? Alafu ukienda shuleni hautaenda nayo. Hautaenda na kitu yote ambayo nimekupatia, sawa? Utawachia mam, nitakuja nichukue. Sawa. Aya. Aya, bye. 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 Aya, sasa mama Billy, nitarudia hizi vifaa zangu after 24 hours. Na ningependa pia nikirudi nikuulize maswali kadhaa. Ni sawa? Haina shida. Aya, ni sawa. Tuonane. Sawa, nimeshukuru. Pia mimi. Ni sawa. Mom. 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 Eh? Unajua niliambiwa nikuachie hizi vitu. Sasa unilala nazo kweli? Eh, si niliambiwa nikuachie. Haki si nilisahau. Haya, si utashika ama niekelee hapa, utachukua. Haya. Bye. Mpaka GPS. Eh, niliambiwa nikuachie zitakujiwa. Ni sawa basi. Haya, bye. Ni sawa. Eh. Tuonane? Haya. Ni sawa. Toto wangu, hey. Mimi baba yenyu. Odi. Karibu. Habari mam. Poa sana. Ndio nimetokea shule. Alafu nimeenda kucheza. Unaingia tu na kucheza? Si unajua shule hatuchezi. Sawa basi. Haya, bye. Sawa, bye. Odi kwa mama Billy. Karibu. Sali. Habari yako? Mzuri sana. Uko salama? Mzuri sana. Aya, nimerudia vifaa zangu. Vifaa? Nizichukue tu? Chukua ile iko pale juu. Okay. Eh. Billy pia aliniachia hizi. Mpaka GPS ulimwambia wache. Sikusikia hiyo. Nilimwambia. Ni sawa basi. Aya, sitaonana. Sana. Sitaonana. Ni sawa. Maswali ambayo ningependa kukuuliza ni kama zile vifaa zenye unatumia wakati unapika. Lakini hiyo tutafanya wakati mwingine. Si ni sawa? Ni sawa. Aya, kuwa na siku njema. Asante. Mwafiti. Mwafiti. Mwafiti.